Kwenye video hii tutajifunza namna ya kuconstruct dot plot graph kwenye Microsoft Excel. Dot plot ni graph ambayo inatumika kwenye Excel kuonyesha trend ya data kama vile frequency, clusters, gaps, outliers, peaks, maximum value, minimum value, mode pamoja na taarifa nyinginezo. Huu ni mfano wa graph ya dot plot, lakini mfano mwingine ni huu kwenye Excel. Kwa mfano kushoto nina data set zangu, lakini kulia nina graph ambayo ni dot plot. Kupitia hii graph unaweza kufanya interpretation ya data zako, kuona mode, kuona clusters, kuona gaps pamoja na taarifa nyinginezo. Kuna hatua kadhaa utabidi uzipitie pale ambapo unataka construct hiyo dot plot. Kuna hatua kadhaa. Ya kwanza, uwe na data kwanza. Umeshafanya collection ya data. Cha pili, utengeneze simple bar graph. Lakini kwenye hiyo graph uweke title, uweke key, uweke x na y. X manake ni population au zile data zako. Population ambayo unataka kufanyia observation au population ambayo unataka kufanyia prediction ndio ile x. Kwa x zinakaa pale data ambazo ni numeric data. Y yenyewe inaonyesha frequency. Katika video hii tutajifunza namna kufanya interpretation ya graph ambayo ni dot plot. Kwenye dot plot pale inatakiwa kufanya interpretation kwamba frequency zipo wapi, outliers zipo wapi, mode ipo wapi, lakini pia clusters zipo wapi, gaps zipo wapi pamoja na nyinginezo. Hiyo ni interpretation. Lakini interpretation ya graph unaifanya ni univariate distribution. Univariate ni variable moja. Kwa hiyo unafanya analysis kwenye variable moja. Lakini pia tutajifunza namna kufanya construction ya dot plot kwenye Excel, namna kufind gap, mode, clusters, outliers, maximum pamoja na minimum value kwenye hiyo graph. Kwa mfano na data set ambazo ni hizi hapa, na nataka nichoree dot plot kuona frequency na measure of dispersions zake zimekaje. Kwa hiyo nitachokifanya nitakuja katika Microsoft Excel. Nitakusanya data. Suppose tayari hapa nimeshafanya data collection na ninataka niweze kuchora dot plot kwenye hizi data zangu. Kwa hatua ya kwanza nitachokifanya, nitaselect hizo data ambazo nataka ni chore graph. Hatua ya kwanza nitaselect. Hatua ya pili nitaclick insert. Kisha nitakuja kuchagua hii hapa chart, nitaclick, nitachagua chart ya kwanza, nitaclick okay. Utakuja kuona tayari hii ni simple bar graph imeshatokea. Hatua inayofuata nitakuja kwenye Microsoft Word. Utafungua Microsoft Word. Kwa mfano mimi nimeshaifungua hii hapa Microsoft Word. Utabonyeza insert, utabonyeza shapes. Utachagua oval shape, kisha utachora hapa namna hii. Nimechora umbo kama la duara. Utakuja katika format menu, utachagua hii shape fill. Kisha utachagua rangi ambayo unaipenda. Mimi nimechagua rangi hii. Kisha uta right click kwenye hiyo shape, uta click copy. Kisha utakuja katika ile Excel sheet yetu ambayo ni hii. Hatua inayofuata uta double click sasa hii simple bar graph. Mimi nime double click tayari. Ukisha double click unakuja upande wa kushoto, kuna panel itatokea, una click hii paint bucket. Hii na kama kijikombe kinamwaga rangi, utakiclick. Kisha itatokea hii fill. By default inakuwa imefichwa namna hii, so utaklik ku expand. Utakuja katika hizi bar, utaiklik moja wapo. Ukiklik moja utaziselect zote kama ulivyoona. Kisha utabonyeza hii picture au texture fill, utacheck hapo. Ukisha check tayari utabonyeza clipboard. Ukibonyeza clipboard itapaste lile duara letu lililokopia hapa hili. So ukibonyeza clipboard manake ita just kama ina paste kwenye clipboard. Utakuja kwenye stack hii hapa, utaiklik stack and scale with, utaiklik. So tayari dot plot yetu imeshatokea. So hapa mimi nitai close. Kisha hapa nitai expand kidogo ku resize. So kinachofuata sasa ni kuweka title pamoja na legend. Nitakuja kwenye design. Kwanza nitaiselect hii graph, kisha nitabonyeza design. Kisha nitakuja kwenye add chart element, nitaclick. Kisha nitakuja kuchagua hizi axis titles
nitachagua primal, nitaiclick, nitabonyeza tena hapo, nitakuja kwenye axis titles, nitachagua vertical, primal horizontal na primal vertical. Kisha nakuja kwa title. Title manake hapa naonyesha minutes pamoja na people. X ni minutes, yani ninachotaka nifanyie prediction manake ni minutes. Minutes itakuwa ni x. Kwa ile ambayo unataka ufanyie prediction itakuwa ni x. X manake inakuwa kwenye x axis huko chini. Kwa x zitakuwa ni population au data zako ambazo zipo kwenye unataka uzifanyie observation, zinakuwa kwa upande wa x. Kwa mimi nimechukulia mfano hizi minutes. Nataka niangalie kwenye dakika ya 0 participant walikuwa wangapi, dakika ya kwanza walikuwa wangapi. So hii inategemeana na nature ya data set zako ulizokuwa nazo. So cha msingi cha kuzingatia kwamba zile ambazo unataka ufanyie prediction zitakuwa upande wa x. Japo wengi wanachanganya hizi, lakini zile ambazo zitakuwa ni output zitakuwa upande wa y. So y yenyewe inaonyesha frequency. Kwa mimi nataka niangalie katika dakika ya 0 participant walikuwa wangapi, dakika ya kwanza walikuwa wangapi, dakika ya pili walikuwa wangapi. Kwa maana yake hizi zitakuwa ni dakika hapa kwenye hii title nitaiclick. Nikisha click nitajust kuedit title, for example dot plot. Kwa lazima unapoandika title uonyeshe ile title ya graph, uonyeshe hiyo graph kwanza ni aina gani. Kwa kama ni simple bar graph ningeandika simple bar graph, kama ni histogram ningeandika histogram, lakini ni dot plot kisha unaweka space kuonyesha hii dot plot ni dot plot ambayo itafanya kazi gani. Kwa dot plot showing labda mfano showing minutes by number of participant. So hii inaweza ngai close. Kwa hii inakuwa ni title. So unaweza kai format na select, kisha nakuja kwenye home menu, nakuja katika hiyo font family, nachagua Consolas na click OK. Hapa nakuwa kisha nachagua font size hapo. Naweka font size mfano 12, then hapa nakuja na expand kidogo. Okay. So unakuja kwenye x axis. X axis tulisema hizi ni data ambazo tunazifanyia observations. Kwa hapa mimi nitaandika hizi ni minutes. Minutes ambayo hiyo ni x axis, lakini y axis tulisema ni frequency ambazo zinaonyesha sasa kwenye kila sekunde au kila dakika, kila minutes ni participant wangapi walishiriki. Kwa huku itakuwa ni number of participant. Kwa nitaandika number of participant. So hii naweza nikaiweka pembeni. Kinachofuata ni kuweka legend au key. Legend sometimes kusema ni key, ili mtu aweze kuelewa kwamba hizi doti zina represent nini. So ndakuja katika add element, add chart element, lakini kwanza nitaklik design menu, nitabonyeza hapa add chart element. Kisha nitachagua hii legend. Legend utaiweka upande gani? Legend hapa nitaiweka upande wa juu, top. Kwa nikiweka top unaona inapotokea, nikiweka right unaona inapotokea, left inatokea, au chini inatokea namna hii. Kwa legend yetu tutaiweka upande wa juu hapa. Kwa hiyo tumeshaweka key ina maana kwamba hii dot ina represent people, yani maana yake frequency. Kwa mfano kwenye sekunde ya 0 kulikuwa na participant 6, sekunde ya kwanza walikuwa 2, ya pili walikuwa 3 na kadhalika. So kinachofuata sasa baada ya kuchora hii graph ni kufanya interpretation ya hii graph. Kwa nita select graph, nita right click namna hii, kisha nitabonyeza copy. Nitakuja kwenye Microsoft Word, mfano ndo sometimes labda pengine unaandaa report na nini. Nitakuja nitaipaste hapa ile graph yangu, itatokea namna hii. Boni hii hapa. So kinachofuata sasa ni kufanya interpretation. So tuone hizi dot zina maana gani hapo.
Ukija kuiangalia hiyo dot plot yetu, tafsiri yake ni kwamba namba moja, interpretation ni kwamba katika dakika ya 6 na ya 7 hakukuwa na participant. Dakika 6 na 7 ni hapa. Kwa there were no participants. Hakukuwa na participants. Kwa interpretation ya kwanza unafanya interpretation ya zile sehemu ambazo hakuna data, hakuna observation. Lakini namba mbili ni kwamba most participants were 0 and 10 seconds. Kwa participant wengi wameshiriki katika sekunde ya 0 na sekunde ya 10. Kwa nini? Kwa sababu hizi ndo zinaonekana zimenyanyuka sana. Kwa zile zilizonyanyuka sana manake data zimekimbilia pale. Kwa participant wanaonekana katika sekunde ya 0 na sekunde ya 10. Kwa maana hiyo sisi tunaita ni mode. Mode ni ile ambayo imenyanyuka. Kwenye graph ni ile ambayo imenyanyuka zaidi inaitwa mode, au ile ambayo inaonekana imeapia sana inaitwa ni mode. Na mode zinaweza kuwa hata 2, zinaweza kuwa hata ni 3. Kwa zikiwa ni 2 zinakuwa ni by mode. Kwa by mode maana yake ni hii na hii. Kwa ni mode 2. Then maximum participant was 10 minutes. Katika sekunde ya 10 ndo kunaonekana kulikuwa na participant wengi sana, sekunde ya 10. Kwa hii inaitwa ni peak. Peak ni ile sehemu ambayo imenyanyuka. Sometimes inaitwa ni kurtosis. Ni ile sehemu ambayo imenyanyuka zaidi. Lakini pia the last participants were 12 seconds. Katika sekunde ya 12 ndio the least participant. Participant ambaye ameshiriki kwa kiwango kidogo, yani ambapo sekunde ambayo ilikuwa na washiriki wadogo ni ya 12. Kwa ukiangalia sekunde ya 12 mshiriki alikuwa ni mmoja. Hakukuwa na mshiriki mwingine. Kwa hii maana yake itakuwa ni minimal value kwenye hii graph. Minimal value ni 12, lakini 10 itakuwa ni sekunde ya 10 itakuwa ni peak, lakini hapa kwa ni maximum. Ni maximum value kwa sababu ndo ina participants wengi. Then kuna clusters of participants were 0, 3, 5 and 10 minutes. Katika dakika ya 0, ya 3 na ya 5 na ya 10. Hizo ni clusters. Clusters ni makundi yaliyojirundika. Kwa mfano kwenye 0 kuna wengi, kwenye 3, kwenye 5 na kwenye 10. Unaona haya makundi ni sehemu ambazo kuna doti nyingi. Sasa zile sehemu ambazo zina doti nyingi maana yake hizo ndo clusters za value zimekimbilia kwenye maeneo hayo. Kwa participant wengi wapo katika sekunde hizo. So hizi zinaitwa ni clusters, ni makundi. Lakini gaps observed between 5 and 8. Yani kati ya 5 na 8. Japo 5 na 8 iko na observation kama unavyoona, lakini 5 na 8, baina ya 5 na 8 katikati kuna gap. Tena gap refu. Gap limeanzia 6 na 7, ambao 6 na 7 ni baina ya 5 na 8. So hiyo ni gap. Gap ni sehemu ambayo hakuna observation kabisa. Kwa sekunde ya 6 na 7 no observations. So hii ni interpretation ambayo unaweza kaifanya kwenye dot plot graph. Cha kwanza tumesema hii unatafuta mode. Mode tumesema ni 10 na 0. Lakini cha pili tumesema unatafuta clusters. Clusters ni makundi yaliyojirundika ambapo observation inaonekana imefanyika kwa sana, participant wengi. Clusters tumesema ni 0, 3, 5 pamoja na 10. Lakini kuna gap. Gap ni sehemu ambayo observation hakuna kabisa baina ya data na data, au baina ya observation na observation katikati yake. So clusters imekuwa observed katika dakika 5 na 8. Lakini maximum value ni katika sekunde ya 10, minimum value ni katika sekunde ya 12. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza ka construct dot plot na ukafanya observation. Kwa ujumla sasa hizi observations zinaitwa measure of dispersion. Vipi data zako zimejikusanya au zimetawanyika? Nasema namna hiyo.